Nimekwathi wakwa weather nothaithi wakwa ila siungamete saa kumi masamo kwata imulisia mavo wesomewa ninyi Erastus Kithuku uanzomo na tuambia mavo tuambia na kauntini ya Makueni vala aimikuma kauntini esu nimamina kumia weta na kwa muvea wa kusovia nyamusi ya kithekani wa Kenya Wildlife Service kana KWS umine kulikilila na kumeta na iulu wa nyamu ila sithi tu iyananga miundayo na ende ekatone uneni wa ekali aya mama Makueni. Kama sita mwa kanita wa James Mutuku Masaba ni tewe tete ina mawe wane mzumono kuhusi ni wadhi na tatu alikoti kwa KWS maite iko na maitu jalea tema tuko la mbatu kwa jani na mkiena ya munda wakwa ule kile jenda sionda na ibabai na mboka manana na sikuma na kila kendo na kuwa kwa vigo hini mewe tenti semba anga wale lo na disumbu wana na andu maki nda WS maadhi maambia no mo kita ilama nasio kuka ni mana ambigie no mewe kwa saatu wana ndiko na maishu ilika na kwa hindi na uwezo ongi tuwa wale tunadungu ya koso na tazisiana na tu kwa hini ngu kulia sindikali ya dhaba utono hundu muto no tutethia na huu muto tethezi ni vikao shuka muno ila kwa dhano ka tadhano wa mwai wa kele kufika waka na dhano wa mwai wa mwanza kufika waka kumino mwa kukauga na nitewe tete sumbwa na nasio na miaka itatu baa na nizumbwa na nasio evi ndaje una nende nesie kwewa jusi ya vika mweso masita nitawa Nicodemus Kivindi ninyi chairman wa account Wildlife Conservation and Compensation Makueni County. Nengo register my serious and sincere apology na also ndi register kana nina visit this farm nethetwa kuna conflict mbinga along the Athi River nondo anzo usitu during the dry spell circular from the northern part ya Savo East. Sioka unywa kegu na isikila kuhusi invent mionda ya NN the alama bandete ba masito nita wa honorable colonel retired Mumo MC wa Masonga Leni ni asia nini dhitwe ngine ene amuno kinduki chanzo kupidhukia mionde yipakube na hathi na ni asia kwa pakube si umweli itatu niti hizi tunena niti monopio nikienda no ma KWS with ni masunga namu ondo maili te kwedia maisunga with iyo ka kumi ondani na challenge kila kinene ni kwedia na muisi uka obandu bala be badidu na mono mono obaba kube na adi nondo ni bo andu me matieto mayema nondo wa droti la hizi twedi. Na tuuma kaunti ni ya Makueni tuwa nilivoti ingi kuma kaunti ni ya Kisumu. Vala seneta wa kaunti esu Professor Anyang Nyong. Nominia na kuwasia kana akeke vya nuku mudhala. Kuma utongo ini. Governor wa kaunti esu Bwana Jack Ranguma. Ndini wasa kuwa ni munene. Nolo katuwa matuku nyanya. Nwa nyanya mwaka uwa wangilile ne kumi na mwanza. Anyang Nyong wanene ande ni wa kisio cha jua kali. Kila kilio ni mbunge cha Kisumu ya kati ndeni wa kaunti esu ya Kisumu vala uwaise kana serikali ya Ranguma edhitu ina olosa ni mwinge mono na ekevya kana aliko otu ngwini akekevya kana ala ondeme ina olosa ni nema mina nodha chokotini na kovungwe wa Makueni tuene oneni wake Anyang Nyong. Nitaongea kwa Kiswahili ile wejue kwa nini sisi tunataka kuja hapa Kisumu mimi kama gavana na Bwana Uta kama seneta. Unataka kuja hapa kuendeleza kaunti ya Kisumu kwa sababu wale ambao walipatia chanzo na kuendeleza kaunti hii mpaka leo wananchi wa Kisumu kaunti wanaumia. Ufisadi umeenda juu, jamaa wanatumia kandarasi kupata marupurupu badala ya kutumia fedha ya umma kwa njia halisi maendeleo. Wanachukua pesa hizo
kutumia kwa njia ya kibinafsi. Kwa hivyo tumekunya hapa na Uhuru wa Nyarwanda ili tubadilishe hali ya kuendeleza nchi yetu. Tunataka nyinyi ambao wanapatia serikali ya Kenya na serikali hapa Kisumu ya ugatuzi, ili nyinyi wapate huduma ya kutosha. Ukiangalia mji ya Kisumu, takataka pahali popote. Ukiangalia leki ya Victoria, hazard iko katika leki pahali popote. Wale ambao wanataka samaki, siku hizi tunapata samaki kutoka China, kwa sababu hatuwezi kuwa na samaki wetu hapa hapa Kisumu. Kwa hivyo mimi ningependa kukuja hapa ili niondoe hii hazard kutoka leki ya Victoria. Na tuetiana noneni wa Professor Anyang Nyongtone Livotingi, vala senator wa kaunti ya Bungoma Oila Oinginiwe, mutongoi wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula, numine na kuyumilia na kumutete ya Stephen Kalonzo wa Musyoka, ulani ndongo ya chama cha Wiper Nomwe wa tongoi ma ngwata niyo ya NASA. Valanza kina weta kana Kalonzo notono wa dhama kuma ngwata niyo ino ya NASA. Wetangula anene ande ni wa kaunti ya Trans Nzoia, vala waisye kana atongoi ma ngwata niyo ya NASA. Vala ni we ulani Moses Wetangula Kalonzo wa Musyoka Musalia Mudavadi na Raila Odinga me vamwe ndini wa kumanza nuula ukedha ayukilia kibevelo changu atenu ya NASA ndini wa sakuwa ni munene ula ukete tuene ili voti otondo ili. Nataka kuambia wa Kenya ambao tunajua ni wengi wanaosupporti NASA kuliko Jubilee ya kwamba sisi tuko pamoja, tutakuwa pamoja mpaka mwisho. Kalonzo mimi namjua sana. I have known Stephen Kalonzo Musyoka from 1985. Yeye si mtu wa kuyumbayumba. Akisema ndio ni ndio, na yeye alisema ndio, tuko NASA na tuko ndani na tutabaki hapo hapo. Kwa hivyo wale wanataka kuharibia ndugu yangu Kalonzo jina, nasema washindwe kwa jina la Mwenyezi Mungu. Shetani afanye nini? Ashindwe. And I want to tell the President Uhuru Kenyatta today, the act you have done of ordering the deployment of the army in Baringo is unlawful and unconstitutional. Inji ina polisi. The duty of the police is to ensure internal security is proper. The duty of the army is to ensure that our territorial integrity is guaranteed. You cannot, Mr. President, deploy the army internally without first going to parliament, both houses, for approval. I have not seen any motion brought to parliament to approve for you. Naende tuetiana none ni wake Wetangula tuwa nilivoti ingekuma kauntini ya Mombasa. Vala umba na ula unewa governor wa kaunti Yesu Ali Hassan Joho. Unamini kutumbo dhanua ni amwika. Alama na kuati wa kwetha mea teimacha macha Jubilee. Ati anuma Jubilee ni mamwike si wana Joho. Maembe vamwe na mavia maimu lunja kuma umba na ulo unatoa isu endini wake sio cha mpeketoni ni kaunti ya Lamu. Tuwa ne ovo tondo wili. Majaribu mitambo. Ati majubili na alangima governor wa Mombasa Hassan Joho, mwenyanya wakilifu ya Amazon Kingi, na angie inge nimethiwe na ngusanisio soko ya Lamu Mpeketoni. Zikayosia Joho kumavo vya ati asuma jubili ni leye kusia matunda, vala monekie maimu kimanga na maembe mayasi ya Joho, lena ndaye ya vala ve musumbe wa Kenya Uhuru Kenyatta. Wacha hiyo. Lakini tunataka Joho aheshimu rais wetu. Yes. Kabisa. Na tuna machungu. Ndio. Kwa sababu amemkosea rais heshima. Hawezi kumkosea rais wetu heshima, na sisi tukupatie heshima. Murushe maembe, murushe mayai, murushe marinda, murushe madera, murushe nini? Wembe ni ule ule wa Malindi tulionyoa.
party wa by election. Onavamwena oo, mikutano ile inge ya Makowe, Mkunumbi, Witu na chathi kinene kithama necha Mkungu ni Lamu nisiende yeva tena dhina. Joo, oingine wangelile kwa siakanave na mivango mivide ya wakumumina kiukwati. Kenya Revenue Authority imeandikia benki yangu barua. Ati wanasema wanataka kuuliza niko na pesa ngapi, nimechukua wapi, kuanzia mwaka gani. Na kuambia mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi niko na account tatu. Account moja iko Barclays Bank, account nyingine iko Stanbic Bank, account nyingine ya tatu iko katika bank inaitwa Diamond Trust. Na kuparuhusa kuanzia leo, kachukua hizo pesa paka ndururu zipeleke kwako. Msimamo wangu haubadiliki leo, haubadiliki kesho, haubadiliki kesho kutwa. Nataka hiyo 2017 mwaka huu tuwanase, tuwakamatie chini ili wasiinuke tena. Ndongo Isu ni kuende na siasa Isu ngaliko Siaya County ya Tana River. Medhena mevudhu atatumone manadha mie Jubilee kuma Wiper. Atatuwasune Governor Hussein Gado, Senator Ali Bule na Women Rep Ali Maware. Tuitena nalivoti sikuma kaunti ya Mombasa tuwa nalivoti ngevala musumbi wande eno ya Kenya, President Uhuru wa Kenyatta. Numine na watambo kandeni wande ya Somalia. Vala ukomani na itasi ya Kenya na ila idho kuma ungu wa mwavuli wa ngwate no ya Afrika na Africa Union in Somalia. That is our AMISOM. Vala Uhuru wa matuunge muvea munene nondo wa kwedha maikitana na Imam Maisi ya Shababu. Tuwa nalivoti otondo ili. Cheers for the commander in chief. Musumbe Kenyatta novikie kambini ya askali maita ndhi ya Somalia ndhini wa ndamboka yake. Ndamboka Isu ii ya kumonge la vinya askali ya su. Kambi Isu na ila ethiwe amina kufika neyo nene ungu wa AMISOM. Musumbe nukomani ya askali ya su maita ma Kenya na ama tungia muvea nundu wa kuyumi ya kuo na kutumikia ndhi ii ya Kenya. Uru wa inge no matavisi yeka na Kenya ii tayari kumakua tambau ndhini wa kau uu. Mwaelewa matatizo mbaya hawa wana Shabab wametuletea kule nyumbani. Toka mwanzo pande ya Lamu wakatuharibia utalii wetu, wakatuletea madhara ya kuua sasa watu wetu kwa makanisa wapi na kila pahali. Kuna wengi nchini Kenya ambao wanajiuliza mpaka leo kwa nini KDF ibaki Somalia. Kuna madhara mengi ambayo yangekuwa yametokea nchini Kenya ambayo tumewahi kuyazuia kwa kuwa nchini Somalia. Vamo na Uru mina mudhenya kambi Nesu, numio nie miyo ya kao ya ita Isu na ama elewa maumu alamesela kila mudhenya mende na kusese ya ndi ii. Uru vamo na mudhenya wa ita Samson Mwadhethe ndambuka ni Isu ya Doble Somalia. Vincent Kimanzi, Cheni Chamovo. Na nalivote sutuone mavo wange alama minyoto nyelelandeni wa mesa itu ya mavo. Vala mavo mwetakana umwe wa ulo kuete kivila chao seneta ndeni wa county ya Masaku kwe situa Henry Wakioko. Mwami na notu ambuka ndeni wa sub county ni ya Matungulu. Vala wakulia ene ndhima kayumilia na umukuni ya kula ndeni wa sakuani munene. Kioko oingi ni wakulia ene ndhi maka maikithi kanali matoisi ya mugu ndeni wa sakuani usu na akulia kana meketi kile kwa nwani atongwe na Kimbai. Vala wawetakana tayari kumungudhura senator wa county ya Masaku ulani bwana Johnston wa Mudhama. Tuwane hili voti otondo hili. Henry Kioko kana kwa isiitwa jingi Carlos nutambukie sub county ni ya Matungulu. Kielelo ni chakududhia NND memukuni ya kula nundu eithi wa ajukiti ya kivila cha useneta cha Masaku. Kwa ulo kutia kivila cha seneta Masaku jinene ya tuiva Tala Town wala tui na Wombanoff na nduma Kangundo na Matungulu alam ni opinion leaders kana ndongo isi yake sio ka constituencies ile na kila tu kwa kato nene na sia yoluwa we awa senator we awa senator ni mwao we awa senator to note ya mwene ndi ata na we awa senator wa elite ni kwa wili ata aine na nia na NND ka
Carlos nudhingli ile kana niwe sinesa mauya ala seneta wailite kudhukuma na ingi holo tavata munene wangwatano ya atongoi silikali ni tanzia ya kwailia maendeleo na ando ni makuli ya makuli maingi monopiu ma maria ndoma na undo wewe sio tono teja mwene ndi maria ndoma na maundo maingi kulingana na resources yule sasa ile tone kwa na maria ndoma na undo security ya kokwito matongo na kwa wako ina security tenze mno ni diwe oingi aikulia NND mamu kwa tembau na maimo koni ya kula kwa wingi nikana kumudhula Johnston Muthamanduya ula wikalile kivila ki oyu ni masio kama weta yulu wa mafactories matunda ni maweta yulu wa inandu siya utedia mwene mbi ni maweta yulu wa maendeleo na idho kwa otuona kati wa ndongoi na nimeethi wa maikulia na maendo wa manakanai yowe langa alika kivila ni chui kanangethi wa ndongo otona kusavu mwene mbi ekali makaunti ya Masaku ni makuliliwe meyumile kwa wingi kukunia atongoi ailukula kethiwa nimekwenda meidhiwa na maendeo vina yukite mama matungulo na kangulo ni kana nimekwenda Mungu na neti ukuli ya ndongo isionze siedhewe si preach Mungu na tiku umanga na kunene na hiyo lua langi edha munu nukuitia kivela ate sera siyake na itavya mwene ndi hundu ukamutethia ini tiku umanga na kunene siendu itenzeo Cheni ni Chamovo, nita wa Alex Mutua na ni wa Musomba. Naende tuchena na livoti sukuma kaunti ni ya Masako. Vauni voto utini ya nzo mandi. Ndini wa imulisi ya Movo mwendo ni wa Sakumi. Sia ungoma mwendo ni wa Saumwe. Nuhitha yuko manana ke mwende wa Nzoe. Ndini wa Cheni Chamovo. Polo kwitha ayo kunenge aya na Movo angi. Mainge na yende ndeni wa chini kiwanzani nungwe sone ngwa mavo vala timu wa Manchester United wende na wathauka na timu wa Middlesbrough vala oyuyu tatikani ya miongo dhan tatu na itatu timu wa Manu na wende na kutongo sia mbao emwe kwa vadei vala mbao ya abni na novungwa nifela ini na yende ndina umala ndana amba umala ngu matu ungea mvea onde mami na kukwaili ya imulisia mavo mwendo ni wa saa kumi evo director witu kwe sieto Alfred Mwaluko na makamera person evo Mbosko na Kefredi kwa oyuyu tiwanesa.